Mimi kama mwanasayansi nafikiria tulikuwa tumechelewa sana kutekeleza hayo majukumu. Kwa sababu kama mwanasayansia naamini kwamba hata katika ulimwengu ile mahindi huwa tunanunua ile tunaita on the global market, hakuna pahali unaweza kupata mahindi ambayo si ya GMO. Na sana sana Kenya huwa inaagiza mahindi hizi miaka zote. So hakuna haja ya kugandamiza wakulima wetu kutotoa chakula ya kutosha, na nchi zingine zinatumia hizo mbinu alafu zinaexport hapa. Na sisi tunajifanya hapa ati hatutaki hiyo maneno. So long as it's guided, kwa sababu tuko na ile biosafety agency ambayo inaangalia kwamba hii teknolojia imechunguzwa inatosha kusaidia wananchi. Ni kama tu ule mtu wa zamani ukisema ati lazima utumie telephone booth na tayari tuko na mobile phone. Unaelewa? So kwangu kama mwanasayansi naona ni jambo nzuri, bora litekelezwe tu kupitia katika ile biosafety agency ambayo itakuwa ina authorize ni vyakula gani ama ni mbegu gani ambazo zimekubalika, ambazo zimetestiwa. Kwa sababu zinatumika katika dunia nzima. Nataka uende uchunguze kama unaweza pata mahindi yoyote on the global market ambayo si GMO anywhere in the world, ambayo Kenya huwa ina import kila siku. So kwa nini tugandamize wakulima wetu na tayari tunakula mahindi ambayo inaagizwa kutoka kule? So kama mwanasayansi mimi nasema hiyo ni sawa. Bora iwekwe mikakati ya kulinda wa